Mentor of the Year, jamani. Wapi makofi jamani, Mentor of the Year. Igwe. Wapi makofi jamani. Piga makofi, piga makofi, piga makofi jamani. I feel bad. I know what you tell comment, eh? You tumefanya story. So watch any end of it when you start to say, yeah. Something I can tell someone is watching out there. Sayote unaona mtu wanaangaika, hata kama una kakitu. Just try the way, like kama mimi, mimi sina do. Naweza niona hivi niko na do. But mimi kuta ase, na kuta Mr. Alan and others, naombea kuna shida mahali. And I really want to say this, eh? All the people that may approach, they say like 80%, they have been very positive, wamekuwa kiniamini, hata mtu anayambia shika, endo tu say, shugulikie. And also, mimi nimetoka huko Shauri, tumelelewa na shida sana. So, ninasikia vibaya sana, humanity pia, alikula shida, na ninaona, na ni mara naweza kusaidia. So, and that's why I normally do this with passion. Nasikia tu mzuri, like last year, mwezi tatu ulipita, I've done 4 stories, and all of them have been positive, watoto wameenda shule, and some of the stories nimekuwa nikifanya, nachukua video, nikienda kuedit. Sa zingine nataka kuedit nikiwa peke yangu, because I cry a lot. Siwezi lia hapa, but sa zile naedit hizo video, nalia. Oh. Kama yenye nilifanya hapa juzi, ya ule mama mwenye amechomeka mkono, alafu mkono imeshikana hivi. So, hiyo mkono iwezi fanya kitu. Na mzee yake, amekuwa mlevi, akilewa, nakuja na mfuruga, na mama akuna watoto. So I did that story and I really want to appreciate MCA wa hiyo area. Aliweza kumwekea pesa ambayo atakunapata kwa account inaitwa ya MCA Paul Serem Obote. And others when you rukuja on board, saidio mama. Oh wow. So thank you. Makofi jamani, tuzidi kupiga tu makofi. Sio rahisi. But big up to you people. Yes. Mnakuja on board na tunasaidia humanity. Asante. Our mentor of the year. Our mentor of the year, jamani. Wapi makofi jamani, mentor of the year. Igwe. Wapi makofi jamani. Piga makofi, piga makofi, piga makofi jamani.